Tukiachana na siasa, nusu ya thuluthi moja ya Wakenya ndio pekee wanaunga mkono mabadiliko ya katiba chini ya mpango wa BBI. Kwa mujibu wa kura ya maoni iliyofanywa na kampuni ya utafiti ya TIFA, ni asilimia 29 pekee ya Wakenya ambao wangepiga kura ya ndio kwenye marekebisho hayo. Asilimia 32 ya watu wangepiga kura ya la kwenye kura ya maamuzi kuhusu katiba, huku asilimia 42 ya watu hawajaamua. Sababu za wale ambao wangepiga kura ya ndio ni mgao wa fedha za kaunti kuongezwa, nafasi zaidi za uongozi haswa kubuniwa kwa nyadhifa za waziri mkuu na manaibu wake, huku asilimia 40 wakikosa sababu maalum ya kuunga mkono. Wanaopinga mabadiliko ya katiba wametaja kutokuwa na habari kuhusu mapendekezo ya BBI kama sababu. Asilimia 20 wakisema haistahili kupewa kipaumbele kutokana na changamoto walizonazo wananchi kwa sasa, na asilimia 6 wakisema BBI inaleta uhasama wa kisiasa na kuhujumu umoja wa kitaifa. Aidha, asilimia 6 wanapinga kwa sababu ya mamlaka ya rais kupewa nguvu zaidi. Asilimia 68 ya watu ambao wanasema hawatashiriki kabisa kura hiyo wamesema ni kwa sababu hawana habari kuhusu yanayopendekezwa kwenye BBI, huku asilimia 10 wakisema kura zitaibwa ili mabadiliko yapitishwe. Asilimia 44 ya watu wanataka kura ya maamuzi kufanywa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao, huku asilimia 31 wakitaka ifanywe baada ya uchaguzi, na asilimia 12 wakipendekeza kura hiyo ifanywe wakati mmoja na uchaguzi. Aidha, asilimia 46 ya watu wangependa kupigia kila swala kura badala ya swali moja la jumla, huku asilimia 37 wakitaka swali liwe moja tu. Utafiti huo ulifanywa kati ya tarehe 8 na tarehe 19 Disemba mwaka jana, ambapo ilikuwa kabla ya kiranja wa wengi seneti Irungu Kangata kumwandikia Rais Uhuru Kenyatta waraka kuhusu BBI kukosa uungwaji mkono katika maeneo ya Mlima Kenya. Watu 1,550 walihojiwa kwa njia ya simu.